Wizara ya maji au maji wananchi wamefikia kwa asilimia ngapi? Tuko kwenye 50. Kwa sababu kwenye asilimia 50 kwa miaka zaidi ya 50 na kitu ambacho na ndio maana ikaja kauli mbiu ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Ni kauli ambayo imeasisiwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na adha ya upatikanaji wa maji katika nchi. Na hata Baba Levo unaona baadhi ya maeneo kwa mfano Kigoma. Watu wanaishi karibu ya ziwa Tanganyika, maji yalikuwa hawana maji. Na miradi mikubwa namna ile inahitaji fedha nyingi. Lakini nenda Kigoma leo, kata zake zote za Ujiji zimeunganishwa maji. Nenda zako baadhi ya maeneo kwa mfano sasa hivi Tarime tuna mradi wa zaidi ya bilioni 173. Nenda Mugango Kia Bakari tuna mradi, nenda Bunda, nenda Simiyu tuna mradi wa zaidi ya bilioni 400 ambao tunautekeleza. Wilaya zote za Simiyu zitaunganishwa na maji ya Ziwa Victoria. Nenda Mwanza, mahitaji yamekuwa makubwa lakini tumejenga mradi mkubwa wa Butimba umefika. Nimefika Butimba. Lakini tumeyatoa maji ya Ziwa Victoria, tumeyapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Mheshimiwa Rais ameelekeza wilaya zote sasa za Tabora ziunganishwe maji, maana yake tunaunganisha Sikonge yanaenda Kaliua mpaka Urambo kwa Mama Sita yataunganishiwa maji ya Ziwa Victoria, na miradi ipo katika hatua ya mwisho, lakini maji yameshafika Iramba. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, natamani ndoto yake sasa maji yafike Dodoma, na huo ndio uelekeo wa serikali kwamba tunajenga miradi mikubwa ambayo inatumia maji toshelevu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji ya uhakika. Tunatumia Ziwa Tanganyika, sasa hivi tunatumia Ziwa Victoria, lakini ni kuhakikisha kwa tunakuwa na national water grid, tunakuwa na grid ya taifa ya maji kama ilivyokuwa grid ya taifa ya umeme. Ili maana yake kila Mtanzania anapata huduma maji safi na salama. Hakuna atakayetuelewa kwamba tuna rasilimali ya maziwa, tuna rasilimali ya mito alafu wananchi hawana maji.